hata kuanza pamoja ni kwamba nataka kuzungumza juu ya madhabahu. I want to speak about the altar. Nitakusomea katika kitabu cha Jeremiah 18 aya yake ni ya 15. Inasema hivi: Yet my people have forgotten me. They burned incense to idols. They have stumbled in the way they should go. They no longer follow the old ways. They walk on unmarked paths. Kwa Kiswahili, lakini watu wangu wamenisahau mimi. Wanafukizia ubani miungu ya uongo. Wamejikwaa katika njia zao, katika barabara za zamani. Wanapitia vichochoroni badala ya njia kuu. Hallelujah. Amen. Basi kama vile nimekuambia ni kwamba tumesikia neno hilo ambalo Bwana anapata kulalama ni kwa sababu ya mienendo ya watu kipindi na wakati kama huu. Mungu wetu ni Mungu wa mipangilio. Mungu wetu ni Mungu wa mikakati. Mungu wetu ako na system zake zili ameeka, akiwa na makusudio kwamba akapate kuwa na mapatano na mwanadamu. Na kwa hivyo ameeka agano. Amepata kuweka agano na mwanadamu. Na agano hili alianza pale mwanzo alipokuwa kiumba Adamu na Hawa. Akawaambia nimewaweka hapa, ndipo nimewachagulia na nimewapa vyote mnachohitaji. Lakini musifanye hili na lile, ambao msile matunda ya mti ule. Na akawaambia mkipata kula basi mtapata kufa hapo hapo ama siku hiyo hiyo. Basi tunaona kwamba hivyo ndivyo ilivyo kwa Mungu. Na kwa sababu mwanadamu ni mtu wa mwili huu na nyama, na Mungu yeye ni roho, mwanadamu lazima atafute njia ya kuweza kutengamana ama kuwa na ushirika na Mungu. Tunaona pale mwanzo alipata kuwa na ushirika na Adamu na Hawa. Alimwekea bustani la Edeni ambalo ndio madhabahu ambao mwenyewe alikuja akamtembelea Adamu wakiwa na Hawa. Na kwa sababu mwanadamu hawezi akaishi bila Mungu, anasema kwamba ukivunja agano hili basi utakufa. Kwa hivyo yoyote ambaye hayuko katika agano la Yesu Kristo ama la Mungu wetu, ambalo nilakuwa katika uwepo wa Mungu kila anapohitaji, basi huyo ni mtu anaishi tu kwa mwili, lakini katika hali ya kiroho hayumo tena, kwa sababu nafasi ile ya Mungu ndani yake haipatikani. Kumaanisha kwamba Mungu hayuko pamoja na yeye, anaishi maisha ambao ni ya dunia hii na mkuu wa dunia hii. Kwa hivyo ndiposa mwanadamu akapate mapatano na Mungu, ni lazima paandaliwe nafasi ya Mungu ndani na katika nje pia mwanadamu. Nikiongea madhabahu, madhabahu ni mapatano ya Mungu ama roho na asili. It is the connection, the meeting point between the physical and the spiritual. Basi leo tumekuja katika mwili huu wa damu na nyama, na tumekuja kwenye madhabahu haya tukutane na Mungu. Vile umeona nikianza ibada inahitajika hivyo, kwa sababu hii ni madhabahu ambao lazima Mungu apate kuja. Ndiposa kazi ya leo ikapate kuwezekana. Ndiposa kazi ya leo ikapate kulete matunda ile Mungu alikusudia. Kwa hivyo hapa nyumba hii tumeinua ikiwa madhabahu ya Mungu. When I say nyumba hii, simaanishi hapa peke yake. Nyumba hii ukishapata kuingia katika mlango ule, umevuka tu kwa hiyo kadaraja, umeingia katika madhabahu ya Mungu. Kwa hivyo kazi zako zote utakazokuwa ukifanya hapa, ujue kwamba unafanya katika uwepo wa Mungu. Unafanya katika the presence of God.
Kwa hivyo kama ni maofu, kama ni kuenda kinyume na taratibu za madhabahu, basi ujue kwamba unaenda kinyume na Mungu. Amen. Kiingia pale, uko na simu yako, umeambiwa simu yako, hii ni masaa ya kusikia kutoka kwa Mungu. Kusikia kutoka kwa mtumishi wake. Ba hivyo simu yako eka silent ama izime. Tukisema kwamba hakuna kutoka toka, basi pata kuvumilia unless haja ya mwili. Lakini kukimbia pale inje, oh hello, ngoja niko kwa ibada, unarudi, you'll disconnect the flow of the spirit in your realm. Hallelujah. Kwa hivyo nyumba hii imeinuliwa ikuwa madhabahu, mahali watu watatoka kwenye nyumba zao, watatoka kwenye biashara zao, watatoka kwenye maeneo yao, wakaje kumtafuta Mungu kwa sababu anapatikana. Ile kazi inafanyika hapa, ukijaribu kwako, hata mimi nikijaribu katika nyumba yangu, haiwezi katendeka vile ambavyo inatendeka hapa. Ni kwa sababu hapa pameshapata kuinuliwa na pakapata kutangazwa kwamba ni makutano ya wanadamu na Mungu, ama mwanadamu na roho. Kando na madhabahu haya tunayeona hivi, madhabahu iliyo halali, iliyo asili, the perfect altar, ni mwili wa mwanadamu. Semeni amen. Biblia inatuambia hivi katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, 6:18-19. Nimekusomea, watu wangu wamepotea, wanapata kuchoma ubani kwa miungu ya uongo. Hawakuji katika madhabahu ya Mungu, wameenda kwa wale wachai. Tumesema in the book of 1 Corinthians 6:19-20. Inasema hivi, don't you know that your body is the temple of the Holy Spirit who lives in you and who was given to you by God? You do not belong to yourself but to God. He bought you for a price, so use your bodies for God's glory. Tasoma kwa Kiswahili. Je, hamjui kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, ambaye mlipokea kutoka kwa Mungu? Nyinyi basi si mali yenu wenyewe. Mlinunuliwa kwa bei kubwa. Kwa hivyo itumieni miili yenu kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Mwili wa mwanadamu ndio hekalo, ndio madhabahu iliyo asili. Mapatano na ndani ya mwanadamu kuna sehemu ya Mungu ndani yake. Kuna sehemu imetengwa ya Mungu, ambapo Mungu anaweza ingia kwa sababu ni roho, ama roho mchafu anaweza ingia ambayo ni shetani. Mungu alipokuwa akimuumba mwanadamu, tunaambiwa kwamba akachukua udongo, akaufinyanga, kisha akapulizia pumzi yake na mwanadamu akaanza kuishi. That spirit is the spirit of God. Sema amen. Na hiyo nafasi mwanadamu hawezi kamilika akawa mtu aliyekamilika mbele ya muumba wake kama Roho Mtakatifu hajapatikana ndani yake. Mwanadamu ako na uwezo wa kujichagulia ya kukubali ama kukataa. Yeye ndiye atakaye kubali roho wa Mungu aingie ndani yake ama asiingie ndani yake. You have the power of choice to decide, is this the spirit of God or the spirit of the enemy? Mungu wetu sio kama shetani, hawezi kusurutisha wewe, hawezi kukupigilia, hapana. Vile anafanya, anakuletea neno lake. Anainua mtumishi wake vile ameniinua. Ninakuletea neno lake. Tunaambiwa kwamba imani huja kwa kusikia neno na neno la Mungu. Semeni amen. Unaposikia neno la Mungu, unapolikubali, linapoingia ndani yako, basi hiyo ni nguvu, ni roho wa Bwana ameingia ndani yako. Wakati umeokoka, tunakuongozanga katika maombi ya toba. Wakati unaposema nimekupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu,
Basi hapo ikiwa ile roho aliyekuwa ndani mchafu anatoka, roho wa Mungu anapata nafasi. Hauwezi kuwa na roho mbili, ati kuna roho wa Mungu na kuna roho wa shetani. One must be out and the other one must be in. And it is at wewe mwenyewe ndio utakayepata kuamua ni nani atakaa ndani. Na hii itategemea madhabahu ambao umejiinulia, anga unayoitembelea, ushirika ambao unapata kuwa nao, jinsi ambavyo unamjua muumba wako na ukamkubali. Kwa sababu waweza kuwa unamjua lakini hujamkubali. Shetani anajua Mungu kuliko vile unamjua, lakini amemkataa. Kwa hivyo hata mwanadamu aweza akajua Mungu. Nimeona wamesoma theolojia wakapata kuwa mpaka na ma PhD katika theology, lakini bado hawajamkubali Mungu. Wanasema kwamba they want to worship their mind, they want to worship their knowledge, because wanaona ni hadithi ya kawaida. Wanataka kupata kuabudu fikra zao na maarifa yao, ambapo sio hivyo. Mungu kile anataka, anataka mwanadamu amtegemee 100%. Na katika njia ya kumtegemea Mungu 100% ni katika njia ya kumjua. Semeni kumjua. Ukishapata kumjua Mungu utamkubali kwa sababu namjua. Hauwezi kubali kile haujui. Na katika njia ya kumkubali ni kuja katika uwepo wake mahali anahubiriwa, ndiposo ukapate kumpokea. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba madhabahu ni mapatano ya hii mwili ama asili hii ya kuonekana na roho. Nikisema roho ni kwa sababu pia kuna madhabahu ya kimapepo. Nimekuambia your body is the temple of the Holy Spirit and it is the temple of God. Hii ni kanisa, ni madhabahu ya Mungu. Kwa hivyo hapa tunaizawasisha na mwili wako. Pale Mungu anakuja na shuka anafanya kazi yake. Vile vile tutakavyokuwa tukipata kuhudumu katika madhabahu haya, ndivyo hivyo Mungu anapata kuongezeka katika nyumba hii na katika anga hii. Semeni haleluya. Meeting point between the physical and the spiritual. Ni mahali ambapo ameandaliwa ili roho akapate kutua. Nimekuambia kando na mwili wako tuna haya madhabahu. Thirdly, you must have your own altar, the physical altar. Unisikize vizuri sana. Kwa sababu hali ulie na haja ulie naye ni kwa sababu ya kutokuwa na maarifa. Ni kwa sababu ya kupuuza. Kwa sababu inawezekana unajua lakini ukaingiwa na uzembe, ukaingiwa na kiburi. Hallelujah. Amen. So nisikize vizuri sana. Nimekuambia madhabahu ya kwanza yako ndani yako. Unganika kuwa na madhabahu ambao ni kama haya iko hapa. Lakini pia sio kila wakati unaweza kuwa unakuja hapa. You need to have your altar in your house. Semeni amen. Mahali umetenga kama hapa hivi, hii ni nyumba yako, basi unasema kwamba hapa nimepatenga, ni mahali pangu. Wakati nimeenda nimepiga magoti hapa, nitakapokuwa namulilia Mungu, nitakapokuwa namuita, kila wakati masaa ile umejiwekea, ukija kumuita Mungu mahali hapa, atashuka, utasikia sauti yake, utapokea hicho ambacho umetamani. Hata ile jamii yako, iwe ni mume wako, iwe ni mke wako, iwe ni watoto, wakiona kwamba umeingia katika eneo hili, wanajua kwamba uko katika maombi. Ni kwa sababu Mungu hashuki kila mahali. Kwa hivyo katika nyumba yako jiinulie madhabahu yako, katika nyumba yako pale ambapo utaweza kwenda na kutafuta uso wa Bwana ama kukutana na Mungu, wakati ambapo unamhitaji ama umejiwekea, ni wakati wako wa kukutana naye. Semeni amen. Mungu ni kama ndege. Sisemi ndege mnyama wa angani, nasema aeroplane. Ndege hashuki ama hatui kila mahali. Anatengenezewa airport ama airstrip kulingana na ukubwa wa ndege. Kwa hivyo hapo ambapo anatua hawezi tua mahali pengine. Kwa hivyo naye Mungu hatui kila mahali. When you need God the most, when you desire for God, you need to have a place where you run to. Leo umekimbilia hapa ni kwa sababu umetambua na umejua kwamba ama ukaelezewa kuna madhabahu ya Mungu ambayo yako na uwezo na ambayo yanawatetea watu na kuwatoa kwenye minyororo ya giza. Hallelujah.
Kwa hivyo kila wakati unapo, amesema kwamba wanapata kuchoma, wanapata kuchoma ubani kwa miungu ya uongo. Hivi kwamba wanapata kufanya sacrifice. Sasa hawamfanyii Mungu. Nitakuonyesha kile kinahitajika kwenye madhabahu. Hivi kwamba madhabahu yako yasikose vile ambavyo iko hapa. Mimi unapotoa sadaka ninatoa pia. Because I also need to, nataka nichochee madhabahu haya. Hata wakati huko mimi huja hapa. Kiingia katika kitabu cha Walawi 6, the book of Leviticus 6. Na nena juu ya madhabahu. Katika Walawi 6:12 inasema hivi, the fire of the altar must be kept burning, never allowed to go out. Every morning the priest shall put firewood on it, arrange the burnt offering on it, and burn the fat of the fellowship offering. 13. The fire must always be kept burning on the altar and never allowed to go out. Madhabahu yasiwahi kosa moto. Usiku na mchana ni kazi ya kuhani, vile ambavyo nimekuambia kwamba nina masaa kando na masaa yale ambao uko na mimi hapa. Na kama si yuko, basi niko na wale waombezi, niko na wale ambao ni ministers. Wanakuja ni kwa sababu wanakuja kuchochea madhabahu haya. Tumeambiwa maombi yasiwahi kosa moto. Basi pale mwanzo ilikuwa ni moto wa ukweli, yani ile moto yenyewe. Na kila asubuhi tukiangalia, ukianzia hapo kuanzia 8, kila asubuhi kuhani alikuja akatoa majivu yale yaliyokuweko, akatoa yote akaweka kando, akatoa nguo za kikuhani akavalia nguo zingine, akapeleka yale majivu mahali pametengewa. Akishatoka hapo anatoa zile nguo za kwenda kule nje, anakuja anavalia nguo za kikuhani. Hapo ndio unaona 12 naambiwa kwamba basi anapata kutoa sadaka ya kuteketeza. Hiyo ni mbuzi inachomwa mzima mzima. Inachomwa mzima mzima. Mbuzi ambao ni ya kuteketeza, na kisha tunaambiwa kwamba ambao ni ya ushirika, fellowship offering. Kwa hivyo yoyote aliyekuja kwenye madhabahu yale alikuta kuhani hapo. It is the purpose, it is the plan of God. Mtumishi wa Mungu akakae ndani, akawe kila wakati yuko hapa. Akija mwana aliye na shida akaje. Lakini sasa ndio ni mzuri na amesema hivyo. Lakini wale waliowekewa, walio entrustiwa hata kumulisha ni nani? So tunaambiwa kwamba ninahitaji la Mungu kwamba mtumishi wake akapatikane kila wakati kwenye madhabahu yake. Akapate kuyahudumia, akasikie. Hapo kwenye madhabahu ndipo Mungu anapata kushuka na kunena na yeye. Akamueleze siku ya leo, hii ndio nataka ukaambia watu wangu. Nitatoa ujumbe wapi kama nitakuwa sokoni? Nitatoa ujumbe wapi kama nitakuwa nikikimbia pale na pale? Ninahitaji masaa. Na wale watu ambao nahudumia, hao ndio jukumu lao, akaambia kwamba 10% kwa masao yako ama kwa kazi yako na mapato yako, lete kwenye madhabahu. Kuhani akatumie, na hata sadaka zako, sababu 10% sio yako na sio sadaka. That one, it is a command from God. You give 10%. Hiyo ingine ya kutafuta, hiyo 10% ni ya kukufungulia milango na kulinda mali yako na ukulinda wewe. Lakini kile cha baraka ni sadaka ambao umetoa siku ya leo. Ndio nikamwambia tufanye ibada. Ibada ni nini? Tutoe kilicho chetu. Nataka roho yako ije hapa niibariki. Usiniletee pesa, kama ni pesa kaa nazo. Lakini kama ni roho yako, basi inene roho yako, achilia roho yako. Nikawambia jinsi ya kutokamatwa kupitia pesa. Jinsi wanavyoteeza kutoa roho katika pesa zao. Jinsi wanavyoeza kuchukua simu na wenye kumpigia asimpate. Jinsi ya kuweza kusalimiana na watu, na wao watu walio na maroho na mapepo wasikukamate. Jinsi ya kuwaekea ukuta. Sema amen. Hiyo ndio kazi ya kuhani. Lakini kama hajapata, yona kana katika kitabu cha Malaki. Anasema madhabahu yangu yamepaki kila kitu. Nyumba yangu haina kitu. Wakati wa Musa aliwaambia leteni, mpaka Mungu akasema waambie waache. Those were the people who knew their God, not the people of the day.
people who see and look at the pastor akivalia vibaya, ni kana kwamba pastor hana haki ya kuvalia vizuri. Akiendesha gari mzuri, wanasema ni sadaka yetu. Lakini kuna kitu watazami. Nikawasomea katika Wahibrania 13:17. In the book of Hebrews 13:17. Kwamba watiini wanaoongoza na mfuate sheria zao. Kwa sababu wanatoa utendakazi wao mbele za Mungu. Wanalinda mioyo yenu usiku kucha. Na wanatoa habari zao mbele za Mungu kila wakati. Lakini wakifanya wakinungunika haitakuwa faida kwenu. Nimepewa jeshi. Jeshi la kunilinda na kukulinda wewe. Ukiwa kariga anga yangu, basi itakuwa kuna disaster ama kuna shida itakuja, unakuta kwamba you have been protected because you are connected with the man of God. Sema amen. Lile jeshi niko nalo hapa ni kubwa. Sio jeshi la pale nje, niko na jeshi la malaika wako hapa. Niko na malaika ambao saa hizi wanalinda watoto wangu wakiwa shuleni. Saa hizi wanalinda nyumba yangu hapa. Wanalinda nyumba yangu kule nyumbani. Wanalinda ofisi yangu. Wananilinda usiku kucha. Wanakimbia mbele, wanaondoa hatari zote. Hata wanaweka wengine upofu wasione. So ukimtumikia na ukikaa chini ya mtumishi wa Mungu, unapata huo ulinzi watu hawajajua. Haleluya. So kile kilioko ni kwamba ukaunganike na madhabahu, ukaunganike na anga ya mtumishi wako, ukatafute njia ya hata kuna sadaka ya kujipendekesha. Angalia katika kitabu cha Mathayo 8. I want to challenge you with the word of God. Mathayo 8. Matthew 8. Nitaanzia 1 kwenda mpaka 4. 8:1-4. Nasema hivi. When Jesus came down from the hill, large crowd followed him. Then a man suffering from a dreaded skin disease came to him, knelt down before him and said, "Sir, if you want to, you can make me clean." Jesus stretched out his hand and touched him. "I do want to," he answered. "Be clean." At once the man was healed of his disease. Then Jesus said to him, "Listen, don't tell anyone, but go straight to the priest and let him examine you. Then, in order to prove to everyone that you are cured, offer the sacrifice that Moses ordered you." Offer the sacrifice that Moses ordered you. Thanksgiving sacrifice. Amen? They are offering siko mara mingi sana. Thanksgiving offering. Thanksgiving offering. Burnt offering. Fellowship offering. Love offering. Haleluya. Sasa akasema hiyo angetoa gani? Si ni ya kushukuru. Basi umekuja kwa sababu wakati huo hiyo dada alikuja aliniambia alitaka kuja kesha. Lakini bwana yake wakao hawapelekani vizuri. Akasikia hizo vitu zikataka kurudi. Akasema nitarudi pale. Kwa sababu what is there ni kwamba shetani yeye ni mjanja sana. Na anajua baba anasimama na haki. Akija aseme leo blessed hajaponywa ni example tu. Anyone tu kwamba hajapokea, unajua lazima kuwe na supporting document ya kuonyeshana kwanza kwamba hilo jambo limetendeka. Haleluya. So akija angalie aseme nini, naonyeshana kwamba amepata kuombewa. Kama hakuna kitu ya kuonyeshana, nimekupatia mara mingi mfano wa simu kama hii simu yangu. Mtu atoke pale nje aje na receipt ya hii simu. Serial number, wakati wa kununua, duka iliyonunuliwa, ako na hiyo receipt ya hii simu. Kila kitu iko naye. Aseme simu yangu ilipotea, ninunua ikapotea. But na nimeipata, hii ndio simu yangu. Atoe receipt zote, tuende kwa polisi ama tuende kotini. Simu itakuwa ya nani? Sitakuwa ya mwenye receipt. Sinitanyang'anywa. Kwa hivyo if you don't have a supporting document, shetani bado atasema kwamba niko na haki katika mwili huu. So hapo ndipo watu wengi wanaangukia. Hapo ndipo watu wengi wanakosea. Ni kwa sababu watu wanataka vitu vya bure. Na hakuna kitu cha bure. Hata kuzaa mtoto sio bure, ina uchungu wake.
kubeba mimba miaka 9 miezi 6 kwenda siku ya leba uko naye masomo sio ya bure kukula sio bure you have to sit down and eat well kwa hivyo kupata mwili hata sio bure ili upate huo mwili wako lazima ukule ndiposa upate hiyo afya yako lazima ukule ndiposa uokoke wokovu ni gharama haleluya lakini watu hawataki kugaramika wanataka wapate nimekuwa kizazi cha instant unataka kwenda supermarket ukanunue maziwa ukunywe hapo ukanunue githeri ukule hapo utakuta kwamba wameeka hata mudhokoi iko tayari unakula nimeona wanauza mikate inaitwa roti ya wahindi iko tayari so nimekuambia kitu cha muhimu lazima uwe na kitu ya kuonyeshana wakati ambapo Mungu amekutembelea semeni amen nimekuambia kwamba Mungu wetu yeye ni roho na hashuki kila mahali anashuka mahali alipopata kuandaliwa mahali hapo ameandaliwa kuna chakula chake cha kiroho ambaye amewekewa katika madhabahu madhabahu haikuli githeri haikuli mdhokoi haikuli nyama na maziwa iko na chakula chake nitakuonyesha madhabahu ndipo ipate nguvu hata hiyo ya mwili wako sio kwamba kwa sababu Mungu yuko ndani yako ni ukule sana kwa sababu adiyakuwa mnono ukinona unaponona Mungu anapungua na kosa nafasi kwa sababu umejipa ya mwili umesahau ya mtu wa ndani kwa hivyo hapo hapo kuna chakula kile ambacho Bwana ameandaliwa ama roho ameandaliwa katika madhabahu yale everyone must have an altar of his own nimekuonyesha pale lazima ukuwe na madhabahu yako nyumbani mama wengi wenu sio makosa na sio dhambi mlifanya hapana shetani aliwaonea kwa sababu anaona mkiinuliwa basi ufalme wake uko mashakani semeni amen tunaambiwa hivi your body is a perfect altar of God nimekusomea katika kitabu cha 1 Corinthians 6:19-20 the altar for the altar to grow and be strong it must be attended ndiposa madhabahu yakakue na yakawe na nguvu lazima yapate kushughulikiwa they must be ministered at lazima ishughulikiwe lazima ifanywe kazi na kitu cha kwanza kile kinahitajika katika madhabahu kwa yoyote yule kitu cha kwanza madhabahu yako lazima yawe na kuhani semeni kuhani that is the first requirement of an altar nikisema yako mwenyewe wewe ni kuhani wako wewe mwenyewe your altar your body you be the priest of your own ujiombe ujiimarishe upate kuwa katika uwepo wa Mungu ili kwamba usiangazie na kutazamia ya mwili huu na dunia hii bali shughulika na ile ya kiroho kama ni hapa madhabahu haya lazima yana kuhani na mimi ndio kuhani katika madhabahu haya semeni haleluya kwa hivyo madhabahu kitu cha kwanza lazima iwe na kuhani namba ya pili madhabahu lazima yawe na neno neno lile linanena katika madhabahu haya na hivyo ni kwamba lazima umjue Mungu lazima umuelewe Mungu madhabahu haya siwezi kuja nikuombea tu uende lazima hata ukija kama utakaa kwa kiti hapo nipatie uniambie maneno yako na kile unapitia lazima nitapata nikuambie nitakushauri na nitakushauri kwa neno sitakwambia kwa wazee walisema sitakwambia kabila langu ninakuanga sitakwambia kwamba sheria inasema na kama nitakwambia sheria ni mali nimeona kwamba umevunja sheria lakini ikifika ni maneno ya uponyaji na ukombozi lazima nikuletee neno kwa sababu madhabahu yanainuliwa na kuhani na huyo kuhani anainua madhabahu kupitia neno semeni amen tunaona katika kitabu cha Judges tunaona kwamba Gideoni akatokezewa na malaika akaambiwa chukua ndama wawili wa miaka 7 kila moja enda ufunje madhabahu ya baba yako kwa kutumia ndama moja na wa pili pata kuniinulia madhabahu matakatifu haleluya madhabahu kwa hivyo ikiwa madhabahu yale yanayofanya kazi kwako nimekuja nikufungue siku ya leo ni madhabahu ya kimapepo lazima tutayavunja sema amen tutayavunja na kisha tuinue madhabahu matakatifu ninakwambia kwamba rudia maombi haya nyuma yangu kwa sababu nimeshapata kuvunja nimefukuza hizo maroho sasa nainua madhabahu ya Mungu ambao wewe mwenyewe utaifunika
kwa sadaka yako. My sister, my brother, amkeni. Sikuambii kwa sababu ya tumbo yangu na kwa sababu ya kupata pesa kwako. Ni kwa sababu ya faida yako. Nimeona watu wamekuja hapa. Nimeona watu wameombewa na kisha maisha yao yakawa mabaya zaidi. Na wengine maisha yao yakanawiri kwa sababu walifuata maagizo ya madhabahu. Walifuata neno la madhabahu ya Mungu. Amen. Matthew 11:24-26. When an evil spirit goes out of a person, it travels over dry country looking for a place to rest. If it can't find one, it says to itself, I'll go back to my house. So it goes back and finds the house clean and tidy. Then it goes out and brings seven other spirits, even worse than itself. And they come and live there. So when it is all over, that person is in a worse state than he was in the beginning. Kwa Kiswahili, pepo mchafu akifukuzwa kwa mtu, huzurura zurura jangwani kukafu, akitafuta mahali pa kupumzika. Asipopata, husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Anaporudi, huikuta ile nyumba imefagiwa na kupambwa. Basi huenda na kuachukua pepo wengine saba wabaya kuliko yeye. Wote huenda wakamuingia mtu huyo. Hivyo hali ya mtu huyo sasa huwa mbaya zaidi kuliko hapo mwanzo. Umesikia? Pepo mchafu anapotolewa. So huyo pepo akitolewa, huo mlango usipofungwa. Siku ya leo nakuja nikiwa mwanajeshi. Nimekuja kungoa Illuminati na Freemason na wale wachawi na wale devil worshiper. Kwa hivyo nafasi yangu kupanda kitu kipya ndani yako kama baraka, kwa sababu nyumba ile ikifagiliwa na ikipata kupambwa ni kumaanisha kwamba imeondolewa pepo. Inahitajika ikapate kupambwa na baraka. Niseme mwanangu barikiwa, tumishi wa Mungu inuliwa, nimekupatia magari, nimekupatia manyumba, nimemfanya mtumishi wa Mungu mkubwa, nimekuinua juu ya watenzi na mahasidi na maadui zako, nimekuongezea mafuta na upako. Hivyo navyo nena inaingia ndani yako, ina occupy ile nyumba. Kwa hivyo leo naweza kosa nafasi ya kunena hayo maneno, na kama nitanena haijatosha, kuna kufuatilia ukuje. Vile niliambia huu mama, nikamwambia kwamba kujeni kabla mtoto apate kurudi shule, aje ni mnene katika kesha, katika ibada ya Sunday, katika hiyo ambao ni mfungo tuko naye, ndiposa ikapatikane kitu kipya. Wakija watakuta jitu. Semeni amen. Wanajua haka ni kale tuko natumia, lakini sasa watakuta kwamba ni jitu. One thing ako moto kwa sababu ukaa katika madhabahu. Another thing, atakuwa amenenepa kwa sababu ako na baraka za Mungu. Wakija na pingu zao hazitoshi. Hata kama unaona mwili ni ule tu, lakini spiritually you are a spiritual giant. Sema haleluya. So kuna hatari wakati pepo ametolewa, ukakosa kufuatilia. Atakuja wakiwa saba. Huyo kijana alikosa kufuatilia. I don't know how he ended. Lakini ilikuwa hivyo. So nimekuambia kwamba neno ndilo linalopata kuinua madhabahu. Yawe ni madhabahu ya Mungu, ya kiungu, iwe ni madhabahu ya kule kwingine, lakini neno lazima lipatikane kwenye madhabahu. Kwa hivyo nitakunenea nikufunze, ndiposa ukapate kujua. Jambo lingine katika madhabahu, lazima kuwe na sadaka. Get me clear. Lazima kwa madhabahu yako ikuwe na sadaka. Nimekuinulia na nimekuambia madhabahu yako nyumbani. Amen. When you go to your own altar, usikose kuomba. Niliambia Mungu mimi uniinue, nastahili kuwa muombezi maskini. Nataka kuwa muombezi tajiri. Naye akaniambia unataka hivyo eh? Basi kwa madhabahu yako isikose pesa. Wakati wote wameenda katika maombi, isikose sadaka. Semeni amen. Kwa hivyo mimi nikija, hata kama wakati uko katika mfungo huu, every day lazima, hata si nimetoa saa hizi, bado jioni nitatoa sadaka yangu na sio kidogo. Nitatoa kwa sababu, na siku ya kuja kufunga, lazima kwa sababu ya mfungo huo kile tuliazimia, nitatoa dhabihu yangu, kitu kikubwa, nieke kwa madhabahu. Ili shetani akije, he has no right.
So kwa madhabahu yako we muombezi, basi usikose kuwa na sadaka. Anytime you go to your altar, hata wakati mnakutana my sister, my brother, kama familia, toeni sadaka, ekeni kando. Wakati mekuja hapa, sio lazima unipatio nionyeshe, we kuja pamoja na sadaka yako ya siku hiyo, eka usema hii ni ile yangu ya kule nyumbani. So, hiyo madhabahu yako kule na hii itakuwa imeunganika. Hata yako ikienda iwe hafifu, basi haya yatainua kwa sababu imeunganika. Roho yako inapatikana hapa, inapatikana pale. Moto huu utatoka hapa, uende pale, utakulinda. Hallelujah. Hallelujah. Tuko pamoja, tunatembea pamoja. Nataka unisikize haya masomo kwa sababu usipopata kuyapata. Kwa hivyo, katika madhabahu yako lazima kuwe na sadaka. Usije kwa Mungu mikono mitupu. Katika kitabu cha Exodus 23:15 nasema namna gani? In the month of Abib, the month on which you left Egypt, celebrate the festive of unleavened bread in the way that I command you. Do not eat any bread made with yeast during the 7 days of this festive. Hapo nasema kwamba, never come to worship me without bringing an offering. Mesikia? Nitarudia kwa Kiswahili. Inasema hivi. Mutaadhimisha siku kuu ya mikate isiyotiwa chachu kama nilivyowaagiza, mtakula mikate isiyotiwa chachu kwa siku saba wakati uliopangwa karibu mwezi wa Abibu, kwa sababu katika mwezi huo mlitoka Misri. Mtu yoyote asije mbele yangu mikono mitupu. Sema haleluya. Hiyo ni Mungu, sio mimi. Ingekuwa ni kwetu hata sikawa ameandika kitabu yote. Na kama waliandika mimi sina haja na hiyo. Niko hapa kwa sababu ya the business of the kingdom of God. Haleluya. So anytime you go before the Lord, make sure you have something. God knows your pocket and he will not demand from you if you don't have. Sema amen. Waisraeli wakaenda Mispa kuomba Mungu. Lakini wakawa hawana sadaka ya kumtolea. Walitoa maji wakamwaga. Wakasema hiyo ni sadaka yetu tumetoa. Maji wakachota wakamwaga. Wakasema ni sadaka yetu tumetoa. So katika madhabahu yako isikosikane sadaka. Sema haleluya. Kwa wakati wowote ule. Namba 4. In your altar it must be dedicated to God. Madhabahu yako lazima yawe yametolewa, yamewekwa katika msingi wa Mungu. Sio madhabahu yote inaitwa madhabahu ni ya Mungu. Na sio madhabahu yote ambayo inafanya na kufuata taratibu, maagizo na mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo kila kitu ni kwamba iwe imetengwa ni kwa ajili ya Mungu. Usiende pale uchi. Usiende pale umetoka katika starehe za kitanda yako, mlikutana na bwana yako, ukaenda katika madhabahu yale ukiwa na huyo uchafu. Amen. Usije ukanajisi madhabahu ili ulimuinulia Mungu. Hallelujah. Kabla uende kwa madhabahu yale, hata simama mbali uambie Bwana, nimetubu dhambi zangu. Ninaomba utakazo wako ninapoenda kwa madhabahu yako. Kale na kanisa lile la kwanza, watu walikuja wakifika pale kwa mlango. Mtu unaona amesimama. Anajikaa, anajihoji kwanza. Siku hizi ni utakuja hata uko na simu, hey, niko hapa, niko hata utaki kujua nini naendelea. Kanisa itakuwa inaendelea, simu zinalia, utakuwa hapa ni kuchatu na chat. Pastor ametoa jasho, pastor amehubiri yote, lakini wewe ni kuchatu na chat. Your altar must be dedicated to God. Semeni amen. Lazima itolewe kwa Mungu. Isiwe ni ya kuchesewa, isiwe ni ya kurukarukiwa. Ni mahali umetenga. Sema amen. Kwa hivyo madhabahu, it must be dedicated to God. Amen. Madhabahu yako lazima yawe na sifa na kuabudu. You must praise and worship in your altar. Kwa kwa tumefika pale. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna upendoka. Yani ukua kwa madhabahu unaabudu. Kuabudu ni kulete, ni kushukisha ufalme wa Bwana.
ni kuita uwepo wa Mungu. Kwa hivyo katika madhabahu yako iwe na sifa na iwe na kuabudu kwa wakati wowote umeitembelea. So in your altar there must, you must have praise and worship in your altar. Number 6. In your altar you must have prayers. You can worship and not pray. You can also pray and not worship. But these things are mandatory. So kwa madhabahu yako lazime kuwa na maombi. Maombi ni nini? Ni maneno yale unaachilia, unaelekesha kwa Mungu. Ni mahitaji yako unayepata kuachilia kwa Mungu. Ni sifa unayemwambia Bwana umetenda, umefanya, ni ushuhuda wako. Maombi hayana formula. So long as umepata kuoshi, so madhi umepata kumshukuru Bwana, umwambie Bwana iko na formula ya kuita kwanza ufalme wa Mungu, na hiyo ndio kuoshi. Kutoa sadaka zako. Kisha maombi, wewe omba vile ambavyo Roho atakuelekesha kulingana na kile unapitia na kile unahitaji. Semeni haleluya. Namba ya 7 ambayo ni ya mwisho kulingana yale mimi nimejiwekea. Your altar must be attended regularly. Madhabahu yako lazima uyahudumie kila wakati, kwa wakati mwingi. Ni kwa sababu gani? Madhabahu ndiyo inayetumika kukuinua. Madhabahu ndiye inayetumika kukupa nguvu. Madhabahu ndiye inayetumika kukupatia kibali mbele za Bwana. Madhabahu ndiye inayetumika kukuwezesha kushinda maadui zako. Madhabahu ndiye inayekuletea utajiri. Madhabahu ndiye inayekuletea hata inakuletea afya. Madhabahu ndiye inayekuletea kibali cha Bwana. Kwa hivyo kupitia madhabahu utakuwa mtu aliye na utofauti vile ambavyo unapata kuhudumia madhabahu yako ambao umemuinulia Bwana. Sema amen. Yakiwa madhabahu yaliyo dormant ambao hayahudumiwi. Kwa hivyo madhabahu yako ni yale ya pale, isikae nde. Isikae haihudumiwi. Basi kila wakati pata nafasi, hata kama dakika 10. Waenda dakika 10, enda dakika 20, enda dakika 5. Omba kama hiyo ndio kiwango chako. Lakini nikiamka kwenda kuattend madhabahu yangu ya nyumbani, ni utakuta nimepiga lisaa masaa mawili katika maombi. Kwa sababu hiyo ndiyo range yangu. Lakini yako utaenda tutakuta. Utaomba dakika 5. Usiku umefika 10. Uone umeweka uenda 20. Umeenda nusu saa. Umeenda lisali moja. Ukiingia pale mtu hajuangi masai imeenda namna gani. Amen. So your altar must be attended regularly. Katika maombi. Tumefunzwa na tuko na mentor wetu ambao ni Yesu Kristo. Wala wanaandika. Tumeona Yesu Kristo katika kitabu cha Wahibirania 5:7. Inasema hivi. Hebrews 5:7. Yesu Kristo 5:7 inasema hivi. In his life on earth, Jesus made his prayers and requests with loud cries and tears to God, who could save him from death because he was humble and devoted. God heard him. Semeni amen. Yesu alipokuwa anaishi hapa duniani kwa kilio kikuu na machozi, alisali kwa kumuomba Mungu ambaye alikuwa na uwezo wa kumuokoa kifoni, naye alisikilizwa kwa sababu ya kumcha Mungu. Semeni amen. Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kitabu cha Marko. Andika wale wanaandika in the book of Mark. Matthew 14:23. Ona sio hiyo. 14:23 nasema hivi. After sending the people away, he went up a hill by himself to pray. When evening came, Jesus was there alone. Ni Yesu Kristo. Alipo wakati walikitembea, alipo pata kuwatuma mitume waende. Na watu wakaenda nyumbani. Ye alijitenga akaenda na kuonyesha umuhimu wa maombi na umuhimu wa kupata kuhudumia madhabahu yako. Katika kitabu cha Luka 6:12. 6:12 inasema hivi. At that time Jesus went up a hill to pray and spent the whole night there praying to God. Alichukua the whole night. So it is not limited. Yeye alichukua the whole night. Ukuwa mtu wa kwenda masafa marefu, enda hiyo masafa. Ukiangalia wakati alikuwa pale Gethsemane,
Tukiangalia katika hiyo kitabu cha Mathayo 26 kuanzia 36 kwenda mpaka 46. 36 mpaka 46, unaona vile alikuwa ameenda na wale mitume watatu. Wa kwanza akaambia wengine wakae huko chini, akaenda na wale watatu, kisha akaenda umbali wa kuweza kutupa mawe. Akaenda akakuta wamelala. Hamwezi kauliza, hata hamwezi mkakesha nami kuomba hata lisali moja. Hata lisali moja. Kumaanisha kwamba the minimum you can pray is 1 hour according to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Your altar must be attended, must be ministered to regularly. Jesus Christ is a role model to today's Christian. Jesus Christ is a role model to today's Christian. That for you to have impact on the society, you must pray at all time. Ndiposo kawe na uguzo na utofauti kwa maeneo ambayo unakaa, lazima uwe muombezi kwa wakati wote. Sema haleluya. Saa hizi anga hii ya hapa pipeline Kware area hii yote mpaka Donholm, hiyo yote mpaka Imara daima, wale wafame wa Giza wana kilio kikubwa sana, wana ghadhabu kubwa kwa sababu ya maombi ya madhabahu haya. Sio madhabahu ya kawaida na sio maombi ya kawaida, sio yale watu walisoea. Ninakuahidi na unisikize vizuri sana, ile kazi inafanyika katika anga kwa maombi ya madhabahu haya sio ya kawaida, na utaona tu, wewe utaona tu kile kitazaliwa. Semeni amen. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba niposo kawe na uguzo katika maeneo ambayo huko, lazima kila wakati uwe mtu muombezi. Semeni amen. Many people are what and where they are because they do not pray. Watu wako jinsi walivyo na kile walicho nacho ni kwa sababu hawaombangi. Na hapo ndio, kwa sababu hiyo ndio shetani anapinga sana. Shetani anaweza worship, shetani anajua neno la Mungu, lakini shetani hawezi omba. Atamuombaje Mungu na hamudhamini? Kwa hivyo wewe ukifanya hivyo unaenda kinyume na yeye. He does not pray, but he can sing, he can praise, he can worship, he can have the word. Atakuambia neno na kufunza jua na jua, lakini hawezi omba. So kuwa muombezi unapata kumshinda. Semeni hallelujah. So many people are what and where they are because they do not pray. You need to arise and pray to defeat your enemy Satan. Inahitajika uamke na usimame uombe niposa ukamshinde adui wako shetani. Amen. Ukitaka kumshinda shetani, wale wako katika ufalme wa giza, hao watu wanaombanga, hata wanafunga. Wewe wakati ambapo umelala, umeongoroto, umeshika kaburangeti, umekapiga res hivi, hao wako kwenye giza wakifanya sarakasi zao. Kile kinatendeka leo ni kile kilipangwa kule nyuma. Hakuna kitu kinapangangwa hapo. Nimeona nikihubiri hapa, nimeona saizi katika screen. Nikaona nikiambia watu, ukitaka kuniombea sio uje uniombea siku ya material day. Wewe niombe kama ni ya Sunday, anza kuombea ibada ya Sunday na kesho. Ikifika pale kazi hiyo itaonekana. Lakini ukija saa hizo already kile kinatendeka kilishapata kupangiliwa. Hata siku ya leo kuja kwako hapa sio makosa. Na sio kubahatisha, ilishajulikana. Ibada hii hata kulete ujumbe huu ishapata kujulikana. Semeni amen. Inajulikana na imeshapata kupangiliwa. Kwa hivyo kile kilioko ni kwamba kama ni kuombea hii kazi ifanyike ni kule nyuma. Kile tunafanya hapa tu ni kwamba roho akatembee kumfungulia milango, kumfungulia anga, kumpatia nafasi ndani ya mioyo yetu, ndiposa hicho amekusudia akapate kutenda. Nikasikia roho akituambia, kwa nini mnafunga anga? Hata mnafunga anga zenu nyinyi wenyewe. Hivi kwamba hata Bwana akija, mkiambiwa pigeni makofi unapiga hivi. Huwezi piga makofi kama mtu aliye hai. Ukiambiwa uimbe ni kama unasukumiwa kuimba. Unaimba ni kana kwamba unaimbia pasta. Ni kana kwamba ulilala njaa. Na saa hizo kwanza ni tumbo imejaa, unasikia kulala. Haufanyi kitu ukapata, kwa sababu wewe ndio utakayefungua anga yako. Wewe ndio utakayefungua moyo wako. Ukiangalia katika kitabu cha Marko, nimekuambia you need to arise and pray to defeat your enemy Satan. In the book of Mark 5, aya yake ni 21. Sasa naingia katika deliverance na healing sasa.
Inasema hivi. Jesus went back across the other side of the lake. There at the lake, a large crowd gathered around him. Jairus, an official of the local synagogue, arrived, and when he saw Jesus, he threw himself down at his feet and begged him earnestly, "My little daughter is very ill. Please come and place your hands on her so that she will get well and live." Jesus started off with him. So many people were going along with him, with Jesus, that they were crowding him from every side. Nataka kwanza tusimamie hapo kwa sababu ya Jairus. Tunaambiwa kwamba Yesu Kristo alipopata kufuka upande ule mwingine wa lake, tunaambiwa kwamba watu wengi walikuwa pale. Lakini mtu mmoja akaja aliyekuwa anaitwa Jairus, mmoja wa ukuu wa sinagogi moja hapo ya Kirumi. Alipomuona Yesu Kristo, alikimbia akajiangusha mbele zake, akamuomba, akamwambia, "Mwanangu ni mgonjwa karibu akufe. Naomba tu ukakubali uende ukamwombee asife." Yesu akamwambia ni sawa, akatoka. What am I getting from there? Somebody who can release himself or herself to God. Umimine moyo wako. Sio ukuje hapa kama hiki kingi niliacha hapa, na mpaka nikiendanga na kiwachanga hapa, na nikirudi na kukutanga hapa, ama hizi vyombo ziko hapa. Usiwe kama miti. Una uwezo wa kuweza kuvutia uwepo wa Mungu, wa kujiachilia na kunyenyekea mbele za Bwana, ya kupata kuvunjika, kujiachilia, kwa sababu utapokea ni kwa sababu ya kujichilia kwako. Utapokea ni kwa sababu ya kutambua yule amemjia. Utatembelewa ni kwa sababu ushapata kujiandaa. Tusome kuanzia 25. Mtu muache kuwa miti ya kukosa kufungua mioyo yenu na anga zenu. 25 nasema hivi. There was a woman who had suffered terribly from severe bleeding for 12 years. Even though she had been treated by many doctors, she had spent all her money, but instead of getting better, she got worse at all the time. She had heard about Jesus, so she came in the crowd behind him, saying to herself, "If I just touch his clothes, I will get well." He touched his cloak, and her bleeding stopped at once, and she had the feeling inside herself that she has been healed of her trouble. At once Jesus knew that something, acha nisifike hapo. Basi tunaambiwa tu katika hiyo kwamba kukawa kati ya ile umati, kuna mama mmoja alikuwa akitokwa na damu kwa miaka 12, akawa ameatembelea waganga wengi, akatumia mali yake yote, lakini kila tu wakati alitembelea hali yake ilizidi kuwa mbaya. Lakini akasikia habari ya Yesu Kristo, vile umesikia siku ya leo, na ukasikia kuna Mungu anayeponya katika madhabahu ya Neno Pipeline, ukasikia kuna mtumishi wa Mungu anatumika pale na Mungu, ukasema nitaenda. Huyu mama akaamua ndani ya moyo wake, akasema nitaenda pale kwa huyu Yesu Kristo, hata kama sitakuwa na uwezo wa kuguzana na ya kuweza kuongea na yeye, lakini niguze upindo wa nguo yake, najua kwamba nitaponywa. Semeni amen. Hiyo yote alifanya akiwa nyumbani mwake. Aliamua akiwa nyumbani mwake. Sijui nani amejiachilia na kujiangusha mbele za Kristo mchana wa siku ya leo. Sijui nani ameshapata kuamua akiwa nyumbani kwake kwamba hiki ndicho naendea katika madhabahu yale. Ninakuambia sitaki pesa zako, na sitaki mwili wako, nataka roho yako. Ni kwa sababu ukiona mwili ni dhaifu na umekuwa mgonjwa, roho ilishapata kukamatwa. Roho ikiwa na nguvu, ikiwa mzima mzima, mwili utabaki kuwa mzima mzima. Hautakuwa na hali ya kilio, hautakuwa na hali ya kuwekwa chini, hautakuwa na hali ya kuchekwa. Kwa hivyo nahitaji mtu ambaye alipata kuamua nyumbani kwake, akasema kwamba naenda katika hayo madhabahu, na najua kwamba nikienda ni mara yangu ya kwanza na ya mwisho. Ni mara yangu ya kwanza na ya mwisho kuingia katika madhabahu hayo, ni kwa sababu ya kuombewa. Nitaenda pale na najua kwamba nitapokea kilicho changu.
Nitasimama nikapate kuwa mtumishi katika madhabahu yale. Nikasimame na pastor, nikasimame na kazi Mungu ambaye ameianzisha katika nyumba ile, nikapate kuwa muhuduma katika nyumba ile. Iwe na mtu ambaye ameamua, iwe na mtu ambaye amekusudia, iwe na mtu ambaye amemjulia Mungu, amemtazamia na kumazimia Mungu kwamba akamtembelee siku ya leo, na kile ambacho anapitia ikawe ndio siku yake ya mwisho. In the mighty name of Jesus, sema amen. Wamekuja wengi na wakapokea. Hata kama walishapata kwenda, lakini kazi ya Mungu ilitendeka. Simini haleluya. Sijasema uende. Nimekuambia kuona kuna fuatilisha. Nimekuambia nipatie nafasi, nipatie hata miezi sita. Ningekuwa na wale watu nimeombea tangia nilipoingia haya, niliingia katika anga hii. Hii nyumba haingekuwa na mahali ya kukaa. There are thousands. Wale wamepitia mikononi mwangu, nikawaombea, wakapokea miujiza yao, wakapokea uponyaji wao, wakabarikiwa, ni wengi na wengi. Hii nyumba haina mahali ya kuweka. Lakini hiyo hainiweki hofu na inisumbui. Kazi nimeifanyia mwenyewe kwa sababu yeye ndiye ameniita. Nimesimama kwa niaba yake. Lakini ombi langu ni kwamba wewe uliye hapa siku ya leo, ndani ya moyo wako amua, ndani ya moyo wako kusudia, ndani ya moyo wako ona kama huyo mama wa miaka 12 hivi, kwamba ukaingia vile umeingia hivi, useme nikikanyanga pale katika carpet ile, kazi yangu na shida zangu zote zinaisha. Semeni amen. Semeni amen. Kile napitia imefika expiring date yake. Sitasumbuka tena, sitashindwa tena. Expiring date ya shida zangu ifike siku ya leo, tarehe 10 mwezi wa 11, hili lisaa ambao ni saa 9, basi kafike mwisho na nikawe mtu aliye huru na sitasumbuka tena. Inataka mtu atakaye amua, inataka mtu ambaye atakaye kusudia. Haleluya. Inataka mtu ambaye atakuwa ametoka kwake akiwa ameazimia kwamba kuna kitu kipya kinatendeka. Nimekuambia madhabahu ndiye nayefanya kazi. Madhabahu ndiye imekufanya vile ulivyo. Basi kama uko chini, madhabahu yako yako chini. Yainue kuanzia leo. Yahudumie kuanzia leo. Anza kuifanyisha kazi kuanzia leo. Hao wamekushinda, wamekuweka chini, ni kwa sababu madhabahu yao iko juu ya madhabahu yako. Ukiimarisha madhabahu yako, ukichochea madhabahu yako, ukihudumia madhabahu yako, basi hautakuwa mtu aliye chini siku nyingine. Waliotutangulia na mimi vile nimesimama hapa ni kwa sababu ya kulipia, kwa sababu nikuambia kwamba kila kitu kina gharama yake. Haleluya. Ndiposa uenene na gari mzuri na uenene na gari kubwa, lazima ugharamike. Vile unavyotaka kwenda kiwango cha juu, hivyo hivyo ndivyo gharama ilivyo kubwa. Haleluya. Kutoka hapo, kwa sababu kiwango kile shetani amekuweka, amekuona, na ninakuambia hivi na unisikize. Hali mahali umefika is a point of no return. Amen. Ukijaribu kurudi nyuma, hawata kuchukua, watakumaliza. Hallelujah. Kwa sababu ya siku ya leo, kuna kitu kipya kinaachiliwa katika madhabahu haya. Kuna mtu anaenda kutembelewa katika njia isiyo ya kawaida. Hallelujah. Katika njia ambayo sio ya kawaida.